Hatari kabisa. Bwana Muro, mambo ni mengi kweli kweli, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefanya kazi kubwa sana msimu wa mwaka 2024-25 kwa maana ya kufika finali kombe la shirikisho Afrika. Si kazi rahisi kwa sababu ile finali inachezwa na timu mbili tu. Unanipata vizuri Timu mbili ndio inacheza. Na hizo timu mbili lazima uhitaji Simba kutoka Tanzania na Berkane kutoka Morocco. Lakini ukitazama klabu ya Simba msimu wa mwaka 2025-26 wanakwenda kwenye Champions League. Tumeshuhudia finali ya Champions League msimu huu. Imekuwa dume kweli kweli, Mamelodi dume. Unanipata vizuri na Pyramids dume. Shughuli ilikuwa nzito. Kuna baadhi ya quality tukiona tunasema timu zetu na sisi zina safari ya kufikia pale. Nini kifanyike kuelekea msimu ujao ili Simba iweze kucheza vyema na kufurahisha mashabiki wake kwenye Champions League kama ilivyokuwa kwenye kombe la shirikisho Afrika? Ni sajili zipi zifanyike na sajili zipi ambazo unaziona zinakwenda kuongeza nguvu ili Simba endelee kuwa dume zaidi? Nafikiri kwanza ukiangalia kikosi chao mpaka kimefika finali ni players hawa ambao ndio walikuwa kwenye kikosi wamefikisha finali. Kwanza huwezi kubeza, huwezi kuwa underrate, kwa sababu ndio hawa ambao walikuwa wana exchange kwenye timu mpaka tumeiona katika hatua hiyo ya finali. Kwa hiyo tayari wameshafanya kwa kiwango kikubwa sana. Na moja kati ya kazi ngumu sana kwenye timu za mpira wa miguu ni kupunguza kila siku players na kujenga timu. Haiwezekani ukawa unajenga timu kila msimu. Msimu huu ndo walikuwa na ile kauli ya tunajenga timu. Wameingia wachezaji zaidi ya 15 kwenye kikosi. Wapi? Unaweza ukafikiri sisi kwa kwamba msimu ujao kukaa kuna mentality hiyo ya kuingiza wachezaji karibia 15? Ngumu. Inawezekana wachezaji 7, inawezekana 8. Kwa klabu zetu tunajua wachezaji 7-8 ni wachache kwenye msimu. Si ndio? Timu zetu tunakuta zinasajili mpaka wachezaji 10 na kwa msimu mpya. Si ndio? Na hizo timu zina historia mwaka 76-77 hivi. Young Africans walifukuza timu nzima kabisa. Sajili upya. Kikaanza na wale waliotimuliwa wakaenda Pan Africa. Ilikuwa ni 76-77. Miaka hiyo ya 70 na kuelekea 80. Kwa mujibu wa records za wazee wanavyozungumza Kwa hiyo vilabu vyetu waga havijawahi kushindwa kwenye eneo hilo. Sasa kwa Simba ukitazama msimu huu kuna players wengi wamefanya vizuri. Lakini as a team naona kikosi kimefanya vizuri sana. Zaidi unakizungumza kikosi kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Na inawezekana ndio sababu tukawa tunaona kuna wachezaji walikuwa average, walikuwa katika viwango vya wastani. Kumbe ni kwa sababu team kama team ilikuwa inaonekana ina play katika kiwango bora kuliko mchezaji mmoja mmoja. Yaani ule ushirikiano wa kitimu. Na ndio maana hapa utakwenda moja kwa moja kumcredit Fadlu kwa namna ya kuisuka timu ambayo inaonekana ilikuwa bora as a team kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba pamoja na ubora wa kitimu bado kuna maeneo ya kujazia nyama. Eneo la goalkeeping kwa Musa Papa Kamara, huna uhakika wa kuendelea kuwa na Aish Manula. Hajacheza kwa miezi 15 sasa tunavyozungumza. Leo imetimia miezi 15 tangu Aish Manula alivyoitumikia Simba kwenye mchezo wa ligi kuu. Sio kama unanifanya vema? Nakupata vizuri. Ali Salim pamoja na mwenzake Hussein Ebel, nani anampa challenge Musa Papa Kamara, golikipa wa timu ya taifa ya Guinea? Hapa lazima kwa namna moja ama nyingine utafute mwanaume ambaye anaweza akasimama hapa Papa Kamara akasema kwa mtu yule mimi naweza nikakaa bench. Ingekuwa bado Simba wanaonyesha mpango na Manula, ningesema Manula ni challenger mzuri. Hata mechi ya kufuzu AFCON Stars dhidi ya Guinea, huku alikaa Manula, huku alikaa Kamara, Stars ilifuzu, Guinea ikabaki. Au sio? Eneo la Kapombe binafsi naona kuna namna moja kwa moja. Duchu na mwenzake Kijiri sioni kama wanafika kwenye zile kilo za uzito za kumchallenge Kapombe moja kwa moja. Hapa kwa kina Shefondo Malone, Hamza pamoja na Shamu, huwezi amini wamebakia hao. Inawezekana Hussein Kazi yupo tu kwenye timu na achezi. Inawezekana usiachane na Shefondo japokuwa amekuwa na makosa mengi ambayo yangepaswa kuepukika. Mengine yamekosti Simba moja kwa moja. Yeye anakumbukika mechi za kina Constantine, za kina Sfaxien na kadhalika. Lakini kwa sababu defenders wakati mara nyingi unakuwa nao 4 maximum, minimum 4, unaweza kuwa nao mpaka 5 kwa maana ya wanavyopeana zile backup.
lakini inawezekana kama huna defender ambaye anacheza mara kwa mara kwenye kikosi chako kwenye eneo lile, ukaongeza defender wakati wa kiwango cha Afrika cha kwenda kupambana kwenye mechi za Champions League. Kwa Shabalala kule Nouma sijai kuwa na shida naye, hatuna haja hata kupoteza muda. Hapa kwa Ngoma na Kagoma, Ngoma ametumika sana, anawezekana ana energy, unaiona kiwanjani, ana hari ya kucheza, bado ana ile moyo wa kupambana, lakini wakati mwingine moyo na akili vinasapotiwa na mwili ambao uko tayari kwa mapambano. Ngoma amecheza kwa machozi, jasho na damu kwa ajili ya Simba, anaheshimika sana, lakini ni muda wa at least kumpa Ngoma dakika chache ili akupe kitu kizuri. Ili umpe Ngoma dakika chache, nani anakuja kucheza na Kagoma? Lazima uende sokoni kutafuta kiungo halisi, kwa sababu hapa chini mtu wa kuwapa backup alikuweza Deborah Fernandez ama Okejefa. Hawaja produce kwenye standard ambayo Fadu aliitaka. Hawaja produce kwenye standard ambayo unasema Mzamiru Yasini anaumwa, hawa wawili wanatupa hiyo quality, bado hawakufika kwenye kiwango hicho. Kwa hiyo ni kamari ya either yule bwana Fernandez na Okejefa, uamini kwamba anacheza kamari msimu ujao, niendelee kubaki nao, wanaweza wakapandisha viwango vyao, ama niangalie namna ya kuwa replace. Sawa. Sio? Eneo la juu halina mjadala. Although Ahoua na mabao 15 kwenye ligi, amekuwa na performance nzuri kwenye kafu, mchango wa mabao takriban 5, lakini bado Jean-Charles Ahoua amekuwa akipata ukosoaji tofauti kwa namna anavyocheza, japo namba zake zinaongea vema kweli kweli. Lakini kuna moment unahitaji aende zaidi ya hapo. Utafanyaje? Kama unaweza kuingia sokoni ukapunguza hata kiungo wa chini hawa kina Okejefa hawa wa kigeni, na ukapata kiungo beta ambaye anaweza kuja kumchallenge Ahoua kwenye namba, it's better. Simba waliwahi kufanya hivyo pia misimu kadhaa. Kuna wakati kwenye namba 10 walikuwa na Bwalia, kuna wakati walikuwa na Chama akawa na forsiwa kucheza upande wa kushoto, Bwalia anacheza kwenye namba 10. Kuna wakati walikuwa na Chama kwenye namba 10, hawana Bwalia, wana Francis Kahata na Dilunga namba 10 watatu. Na Kahata alikuwa msumbufu, na Dilunga pia alikuwa, wote ni namba 10. Na kuna wakati Ndemla yuko kwenye hicho kikosi, namba 10 4. Kwa hiyo mtu anaweza akakwambia sasa utanunua tu, ndio, ili uende kwenye level ya juu, nenda sokoni, jaza quality. Ndio maana Mamelodi ukiwagusa, sijui Marcelo Allende, Bravo Chile, Lucas Ribeiro, Tyler Adams, Jaden Adams, Tashrik Matthews, wote wanacheza kwenye eneo la kiungo wa upishi, and at the same time kuna wakati inabidi waende pembeni kwa accommodate timu kuwa na watu wengi kwenye maeneo ya ndani. Sawa. Eneo la juu la striking inawezekana, mabao 12 ya Ateba, 12 ya Mukwala kwenye ligi. Champions shirikisho wamefunga wote pia. Nafikiri Ateba ana mabao 3, Mgusa Dese pia mwenye bao pia kwenye mchuano hii. Lakini kila ukiwaangalia unasema Simba wewe inaokwenda kukompiti Champions League inapaswa kuwa na striker zaidi ya pale. Ni kweli. Inapaswa kwenda mileage zaidi ya pale. Ni kweli. Inawezekana wakaonekana walikuwa bora kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuwa challenge. Eneo lingine inawezekana Mpanzu na Kibu wamekuwa beta, Mutale amewasha mwishoni mwa msimu. Je, unaweza ukampata Mutale akiwa beta tena katika performance yake hii msimu ujao? Nani backup zao? Ndo amekuwa kina nani? Chasambi. Ndo amekuwa kina nani? Edwin Balua. Wanatosha kuwa challenge moja kwa moja? Unagundua hawatoshi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kama unakwenda kukompiti kweli, inawezekana usiangalie namba ya players uliokuwa nao, ukaangalia anavyoweza kuwa offload, kupunguza mzigo na kuongeza nguvu ya ziada kwa namba ambayo itaendana na matching ile ya regulations zetu za Tanzania. Wachezaji 12 wa kigeni, lakini kwa nini usiwapate 12 wenye daraja?